Now I put like much a year ago. Any metal shave. Yeah, so guys, this is how we are. Simambia kuna kazi. Nani? Juma.
Kuna kazi, John Mark. Amenishikia mtoto. Kuna mtu anataka kununulia, kuuziwa. Anataka kuuziwa. Dadi anauziwa. Anataka kuuziwa nini? Anataka kuuziwa dadi anauziwa. Aya, apana usilie, usilie, usilie. Nataka change. Eh? Uko na pesa unataka upewe change? Ah!